أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله الذي فرض علينا شهر رمضان بالصيام والشهر الرحمة والشهر المغفرة والشهر إتق رقب من النار أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله لا إله إلا الله العظيم الحليم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم أما بعد Ndugu zangu Islam, tunashukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa uwezo wake kujalia sisi Uislamu, alafu kujalia sisi pia ni ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mwenyezi Mungu amejalia kwa sisi mwezi tukufu, yani mwezi ya Ramadhan. Hasa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amejalia kwa sisi mwezi Ramadhani hasa kwa ajili tufunge siku 30 au 29, lakini ndani yake faida kubwa ni kwa ajili ya kufuta madhambi yetu ambayo tumefanya. Na katika mwezi wa Ramadhani kuna mambo mengi mbalimbali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia katika mwezi wa Ramadhani tutoe sadakat. Mungu ni sadaka sadakatul fitri, taka tutoe, ndiyo saimu yetu kuwa sahihi. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala pia ametia, ikia tuwezekana tutoe pia ndani yake zakatul mali yetu. Lakini kwa darasa yetu ya leo tunataka kuzungumza habari ya juu ya kutoa hizi zaka, zakatul fitri au zakatul mali, sababu hapa wengi wa matajiri wetu wanatoa zaka yao namna wao wenyewe wanataka. Tajiri tena fibele ini au fi Uganda mungamuru zakatil mal tumun jomu ni aju mungamangu wedini anasalimu ni aju, wanatoa pesa zao wanatia kwa basha, wanagawa kwa watu wa ambao wao ndio wanapenda. Lakini hii si sawa kabisa, ni makosa. Tujaribu kuangalia Qur'an alisema namna gani. Qur'an anasema taka tutoe zaka kwa watu nani? Katika surati Tauba Allah subhanahu wa ta'ala amesema innamas sadaqatu lilfuqara'i wal masakini wal amilina 'alayha wal mu'allafati qulubuhum وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم. هنا watu nani ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema taka tutoe zaka kwa hao watu. Sasa tusikie mtume mwenyewe amesema nini juu hiyo maneno. Mtume alikuwa ametia anatoa tu zakatul mali kwa namna anataka yeye mwenyewe, namna hawa watu watajiri wanatoa zakati zakati mali yao kwa namna wao wenyewe wanataka. Mtume akufanya hivyo. Tujaribu kusikia. An Ziyad ibn al-Harith ni masahaba. Qala masahaba yamesema atan nabi sallallahu alaihi wasallam rajulun, kuna bwana moja amekuja kwa mbele ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala, huyo bwana akasema etini minasadaka, mpa kwangu katika hizi masadaka, maana ni zakatul mal. Mimi pia nataka, mpa kwangu katika hizi mali ya sadaka ya zakatul mal, mimi nataka pia. Tusikia jawabu ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema faqala lahu, mtume akasema kwake inna Allah, hakika Allah subhanahu wa ta'ala, hakika tarabana subhanahu wa ta'ala sidu lam yarda bi hukmi nabi wala ghayrahu fi sadaqat, Mwenyezi Mungu hakukubali
kwa mtume wala kwa mtu yeyote kufaa kutoa sadaka au zakati mali hiyo kwa namna fikra yake. Hata yeye mtume Mwenyezi Mungu hakuwacha kwake nafasi atoe hiyo zakati mali kwa watu ambao yeye mwenyewe anataka kwa fikra yake. Hata hakama fia huwa mpaka Mwenyezi Mungu ndiye alihukumu yeye mwenyewe zakati mali hiyo unataka ugawa kwa watu fulani. Hiyo amri imetoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sio wewe unatoa zakati mali yako kwa namna wewe mwenyewe unataka. Fajazaha thamani asnaf. Akafanya fungu ogesim, raba na gesim aja same ta anas tamania yagu wedi zakati mali. Anas fi tamania. Na ulama wamesema at least watu watano katika hao watu nane wapate. Sasa hao watu wa nane tutakunojua ni watu gani watu gani. Mtume akasema kwa hiyo bwana fa in kunta min tilkal ajza ataituka. Ikia wewe katika moja sehemu wale watu wa nane ndompa kwako. Mimi tompa kwako. Kwanza anasema nini? Lil fuqara. Hiyo zakatil mali au zakatil fitri nitaka tunatoe kwa mtu ya kwanza, nitaka mtu ambao ni fakiri. Fakiri ni mtu gani? Fakir alladhi la sha'a lahu, hana kitu chochote hata ya kufuturu hana. Asubuhi anatoka hivi hana hata kitu ya kufuturu. Hii ndio mtu ambao ni fakiri. Wewe ni soko la mara wai. Alo bao ni mo survive mo. Ladi ya Allah ya Latif ya Allah. Ukano ligogo ligo siya au alfu au tinen tu ya naro ligo. Kama nukusu alhamdulillah. Uwede ginari hindi wanaitwa alfaqir. Kalu masaba kwa usema wa awa kwa uliza. Mal maskini, nuhu maskini namna gani? Maskini, kuna faqiri, kuna maskini. Sasa maskini ni mtu gani? Ya Rasulullah, mtu ni waebo uliza kwa sisi. Sasa ni maskini, mtu gani? Kala mtu makasema alladhi la yajid ghani yughnihi, ni mtu ambao hapate utajiri mwenye kumsaidia yeye. Ana kitu kidogo, lakini mtu ambao utajiri kumsaidia yeye hana. Ana kitu kidogo lakini wala nini, wala yuftinu lahu fayatasaddaqu alayhi, wala tajiri kuwa na fikra huyu mtu hali yake ni si mzuri sana, basi ile tajiri afikiri nijaribu kwa kitu. Hana kitu. Hana kitu ya kutosha. Kwa ufupi, masikini hana kitu ya kutosha. Hana kitu ni kiasi. Hii ndio majority ya maumo ya watu ya Uganda, watu ya Rua, watu ya Kenya. Ni masikini. Maanake hawana kitu ya kutosha. Tajiri, mtu ana kila kitu ndio ghani. Ninaghania. Sasa, watajiri wanatoa zakati yao, zakati mali yao, au zakati fitri yao. Hawajui wanampa kwa watu gani. Anampa hii kwa masikini au anampa hii kwa tajiri. Hana fikira hiyo. Anatoa tu lillahi ta'ala. Walamilina. Sasa wewe tajiri unatoa kitu unagawa. Sasa walamilina utapata wapi? Amilina. Katika sehemu hapa, Qur'an anasema nataka walamilina. Wenye kufanya kazi. Alladhina yab'athuhumul imam. Litahsili zaka. Imamu ndio anatoa maamuma au sekretari yake wanakwenda kutafuta zakati mali kwa madukani. Wakishakusanya alafu wanakuja kumpa, wanapata vile amilina wanapata ndani yake. Sasa je, wewe tajiri wewe mwenyewe ndio unagawa. Sasa wewe ndio amilina. Maana kwa unakula mwenyewe. Wewe mwenyewe ndio unagawa kitu yako. Sasa amilina kwa hapi? Na Qur'an anasema nataka wal amilina. Sasa hapa hakuna waamilina kwa kazi ambayo umefanya wewe mwenyewe. Wal muallafati qulubuhum. Sasa kuna watu ambao wameingia katika dini mpya, wana sehemu ya zakati mali, zakati fitri. Sasa tajiri wewe mwenyewe ndio unagawa. Unatoka unapata muallafati qulubu wapi? Unagawa hapa hapa kwa town tu. Muallafati qulub taka lazim wa imam ndio anajua. Tena imam ambaye yuko chalo wanajua. Huyu ameingia kuislamu pia, huyu bado ameingia kuislamu pia. Hawa watu lazima wapata kitu. Sasa wewe tajiri umetoa tu umegawa kwa town wal muallafati alqulub, wale jamaa ambao wameingia katika dini bado mpya, wana wasiwasi, pangine wengine wanafunga hawana futuru, na pangine wengine vile hawakufunga taura hawajui dini, wanasema hakuna kitu.
mimi mtafunga namna gani? Sasa hao watu utapata namna gani? Hii ndio kazi alikuwa nataka wewe mtajiri una consult na nani pamoja na wa imam, imam ya chalo. Nataka unajua imam ya Teregu nani, county kadi ya Teregu, kadi ya Aivu. Hawa ndio watu muallafatul kulubi yuko ndio huko mingi sana. Riki, Teregu, Maracha, hawa fasi muallafatul kulubi yuko ndani yake. Je, wewe tajiri umegawa zakatul mali yako? Muallafatul kulubi wamepata ndani yake, hawakupata kitu. Basi kama hukuona mzuri, fahamu zaka yako nakwenda habaan mansura, hakuna kitu. Na kuna watu siku ya kiyama watakuja watapata wamefanya kazi na kazi yao imekuwa habaan mansura bila sawabu. Maana yake yeye amefanya kwa hawa yake ya nafsi yake, matamanio ya nafsi yake. Tena wengine wanaona choyo. Sababu gani? Zakati mali yake inaweza kuwa milioni 10 au milioni 20, anaona milioni yangu 20 kuna gawa bure tu hivi, sitoi. Afadhali kama mbaya mbaya, mzuri utaangalia. Sasa hapa kuna wafiriqab. Riqab ni watu ambao kwamba ni slave. Utapata wapi riqab hiyo? Slave, watu ambao ni slave. Ukiwa na pesa, nataka unatoa pesa ununue slave, alafu watu huu hii katika sehemu watu wa nani? Walgharimina, wale watu ambao wana deni. Wamechukua deni mpaka hawana namna kulipa. Sasa gharimina. Sasa wewe tajiri kweli umesaidia mwenzako ambao gharimina amechukua deni, sasa amefilisika, nataka utoe pia sehemu mpa kwake. Hawa kwa fi sabilillah, na watu ambao wanatoka wanakwenda kwa njia Allah subhanahu wa ta'ala, khuruj sabilillah. Kila siku tunaona watoto wanatoka khuruj sabilillah, kweli tunasaidia hao? Hawa wana sehemu ya kupata hiyo mali ya zaka. Wa ibn sabil, na ule mtu ambaye kwamba ametoka anakwenda kutafuta elimu lakini katika barabara pesa yake amekuwa hakuna au imefilisika ama ameibwa. Sasa nataka katika zaka zako pia wewe umpe kwake. Kweli tunafanya hivyo? Kama tukufanya hivyo basi ni makosa. Je, kuna watu wengine ndio hawatoe kabisa? Hawatoe zaka kabisa kwa uchoyo, hawatoe. Tusikie Qur'an anasema namna gani. Qur'an anasema kuna siku yauma weka na mali yako. Yauma kuna siku yuhma alaiha fi nari jahannama fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa dhuhuruhum hadha ma kanastum li anfusikum fadhuku ma kuntum taknizun. Ya mali yao Mwenyezi Mungu anasanya, anapoa kwa moto, inakuwa pasi, inakuwa pasi ya moto. Mwenyezi Mungu anapiga naye usa yao na mgongo yao na matumbutumbu zao, mabega zao. Anasema hadha makanatum, hiyo ndio pesa yalikuwa umetia wewe mwenyewe, ndio umesanya umetia kwa benki, hutaki kutoa mpaka leo umekuja naye, hukufanya naye kitu chochote katika dini ya Islamu. Jamaa wa ndugu zangu wa Islamu, nataka tunajua mali kama inakuja kwako ni mtihani kubwa, labda khairi kwako au ni shari kwako. Sasa tunataka kurudi kwa ilmu albatinia kidogo, sawiri time ni kidogo. Watu ulama ya ilmu albatinia wametafsiri aya hii kwa namna nyingine ya batin. Ya batin namna gani? Wanasema inna masadaqatu lilfuqara. Allah subhanahu wa ta'ala anaompa kitu chake kwa ile mtu ambao ni fakiri, ana muhitaji, anahitaji kwa Mwenyezi Mungu. Saa hiyo ana muhitaji kwa Allah. Saa yote katika mlango ya Allah, anakumbuka Allah kwa sala usiku nini Allah, kila kitu kwa Allah. Maana huyo ni huyo ni fakiri. Sauri kama wewe ni fakiri huna kitu, saa yote wewe ya Allah tafanya namna gani? Ya Allah, ya Rabbi, ya Allah. Sasa katika ilmu albatini, mtu ambao saa yote kwa mlango ya Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu anampa kwa kitu. Wal masakini, ikiwa pia weko maskini, ikiwa pia weko maskini kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi wote binadamu katika dunia mzima ni masakini kwa Allah. Maana tunategemea Allah subhanahu wa ta'ala. Tunataka kitu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunataka kitu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hii kitu ambao tunataka, kuna watu wanataka ya kidunia, lakini kuna watu wengine wanataka ya akhira. Wanataka kupata janna. Wanataka kuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanataka kuona Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali. Wanataka kupata hizi daraja. Saa yote wao katika njia hiyo, toka asubuhi mpaka jioni
wao ni maskini kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wao ni fukara kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndio Mwenyezi Mungu anompa. Lakini sasa wewe si maskini kwa Allah subhanahu wa ta'ala, saa yote fikra yako kwa mali yako, saa yote katika dukani yako, saa yote katika kazi yako, hata siku moja kufikiri jamani ninyenyekee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, nikae nipiga tasbih, nifanye istighfar, huna. Sasa utapata namna gani ndugu zangu Waislamu? Walamilin alaiha, kuna watu siku zote wanafanya kazi zao ni ya Allah subhanahu wa ta'ala tu, tangu asubuhi mpaka jioni, tangu asubuhi mpaka asubuhi jioni, tangu jioni mpaka asubuhi usiku kucha, amilin na mfanya kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kinyume chake kuna watu amilina wanafanya kazi ya dunia tu, zaidi ya watu katika dunia amilina wanafanya kazi ya kidunia. Walmualafatu kulubuhum, sasa saa yote wanakuwa katika mualafatu kulubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna dina bada gharima wa sayudu ghariba, ni dini saa yote taka dini kwa kumpia, dini ya Islamu hiyo nataka saa yote kwa kumpia, saa yote weka katika itihadi, ndio utapata daraja, utapata daraja salihin, utapata daraja shuhada, saa yote weka katika jihadi tu, we ni mualafatul kulub kwa Allah subhanahu wa ta'ala, saa yote tu unafanya kama dini ni mpia kwa kum. Na we pia saa yote wafirikabu, wewe ni slave kwa Allah subhanahu wa ta'ala, nataka ujiokoe, Allahumma fati riqabana wa rikabahu minan nar, nataka utoe roho nini shingo yako aitamrubu gilu taki minar jahannam, saa hiyo nataka unakuwa mtu ni riqab. Wal gharimina, wewe unajitaka unajua vile katika gharimina, watu ambao wana deni, wewe kuna deni ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala juu yako. Deni gani? Mwenyezi Mungu amelete kwa sisi Qur'an, ni deni juu yetu. Law anzalna hadha al-Qur'an ala jabalin larata wa khashian mutasaddan min khashyatillah. Qur'an hiyo Mwenyezi Mungu ina aradha al-amanata ala samawati wal ardh fa abaina yahmilna fa hamala al-insan. Sisi tumechukua deni hiyo juu yetu, nataka unajua ni deni juu yako kutimiza hiyo kazi yako ambao umechukua amana, kama hukutimiza sawasawa ni balaa kwako. Na wengine wanasema lala, kwa tafsiri nyingine nasema lala, amana hiyo ni swala. Kama utaangalia katika dura tunasini mengi wana tafsiri namna mbalimbali, wanasema amana hii ni swala. Sasa utekeleze swala sawasawa na swala kama namna wewe mwenyewe unataka, basi amana hiyo hukutegemea hukulipa sawasawa. Hii ni tafsiri ya ndani. Wa fi sabilillah, saa yote nataka wewe mtu ya sabilillah, njia Allah subhanahu. Lakini hii hakatazi kama unafanya kazi yako, lakini nataka unafanya kazi yako ujue kama unafanya kazi hata ya maisha, lakini unajue wewe katika fi sabilillah ya miso wa ibn sabil, ujue kama wewe ni ibn sabil. Saa yoyote usingoje ate mtu mmoja ametoka huko hana pesa, ndio pesa imekuwa sasa hani ni ibn sabil. Lala, wewe pia ni ibn sabil, wewe katika njia ya kwenda. Mtume anasema namna gani? Kun fi dunya ka abir sabil, kun fi dunya ka abir sabil, kuwa katika dunia kama mtu ambaye anapita. Sisi ni ibn sabil, nataka tunajua saa yote kama sisi ni abir sabil. Dunia darul mamar, ni njia ya kupita. Sisi ni ibn sabil. Tuangalie tunaziki wenzetu wangapi ambao tumezika, ambao wametoka nyumbani kwao wanarudi tunasikia habari wamekufa. Ndio inaonyesha kama sisi ni ibn sabil. Wewe katika njia tu unataka usitaka, wewe katika njia ya kwenda katika akhira. Ndugu zangu Waislamu, zakatul fitri taka lazima tunatoe. Mimi namaliza zakatul fitri taka tunatoe. Tusifikiri ati misikiti imefungwa. Sasa wasikini, misikiti ndio imefungwa, lakini nyumba ya watu imefungwa. Waislamu maalfu maalfu wanafunga, wazee, wafukara, maaitamu, waaramila, wote wanafunga. Pia wanauliza wa mwalimu, jamaa mwalimu, safari namna gani? Sasa mwalimu hana namna ya kufanya. Ndugu zangu Waislamu, taka lazima tutoe zakatul fitri yetu. Na sisi hapa alhamdulillah tunakula zaidi unga yetu ambao ni bei yake rahisi, kila moja ni 1000, kila moja 1000. Maana yake nini? 2000, 2000 tu utoe, ni ya mtu mmoja. Kama watu 10 ni 1000 ngapi? 20. 1500
watu tano ni 10,000. Ni rahisi. Lakini sasa kama huna kabisa, kama huna kabisa, utasamehewa. Lakini kusamehewa kwake, ikiwa leo utapata chakula ya kutosha, ingine imezidi, taka lazima utoe kidogo kwa ile ambayo imezidi. Na pia wanasema deni yake iko baada kumalizika mwezi Ramadhani, taka ulipe ule zakatul fitr ambao hukutoa, taka lazima ulipe. Utasema ati basi zakatul fitr imekisha kwenda, mwezi Ramadhani shakwenda, nitalipa na mgani. La, hii ni deni juu yako. Manake sahibu yako ni muallaq baina samaa wal ard, sahibu yako miko hapa hapa katika dunia na mbingu, sahibu yako inasimama hapa. Sasa kama unadharau utafunga mwezi Ramadhani 40 unakwenda kufa, utapata yote mbaki hapa hapa. Kwa hivi mimi nafikiri mtakoma hapa inshallah. Naeleza Allah subhanahu wa ta'ala akubali sahibu yetu, atee sahibu yetu akuwa sahibu makbul, na tunataraji kwa Mwenyezi Mungu afungue shingo yetu, wacha nakuwa ni itqu raqaba minan nar, na Mwenyezi Mungu asamee wazee wetu alhamdulillah ambao wamekishatangulia. Tunasema kwao Allahumma ighfir lahum warhamhum, Allahumma ighfir lahum warhamhum, Allahumma ighfir warhamhum, Allahumma sakhirhum fil janna, Allahumma la tahrim ajrahum wa la tudhilna ba'dahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu alayhi wa sallam Muhammad nabiyyi min alihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah kama pia tapatikana siku nyingine tutakuja endelea nyingine tengeza kidogo kidogo hapo tunakoma. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.